Oya, kumbotunja kiamba tasi mlombo toto. Sedia nini? Chiki, sasa kayombo tore tukuna rada ya shebeteni. Tizedi mkona rada ya shebeteni. Una nchanganya? Nina nyi mnajifanyanga kila wakati mnakuanga nyumba. Tumetoa shenga amtaki kujua. Tumetoa tanga shebeteni amtaki kujua. Wele kabisa. Nini mnaelewanga nyinyi? Ah, mbufanya hivi kwanza hebu niambie. Mwapi naweza kushikishia kajaba jaba hivi? Nataka mtia jamba jamba hapa. Kwani lazima ushout? Si ndio kwani ni mbaya? Jamba jamba ni mabasa kwenda Kariakoo. Ati magari ya kwenda Kariakoo. Wewe una kichwa kizuri wewe. Na maanisha ile matawi yenye ile inaletaga kastini. Ah, hapo unapofeli sasa. Kwenda. Kila mtu Tanzania anakuanga mwalimu. Sio ufala bwana.